Assalamu alaikum ndugu mpenzi mtazamaji wa Chisco Media. Ni leo tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Tuko tena ndani ya viwanja hivi vya Kabuku mjini kusubiri kuletea mtanange wa kukata na shoka baina ya timu hizi mbili. Timu ya Vibaoni FC na timu ya Mlimani huko kwa Machalima. Na timu hii unayoona imevalia jezi ya rangi ya kijani hivi na weusi kifuani, weupe hivi, ni timu kutoka Vibaoni. Na hapo timu ipo inakaguliwa na refari wa mchezo wa leo. Kama unavyoona najaribu kuzungumza mawili matatu kuweka vizuri hawa wachezaji wa Vibaoni. Kama unavyoona ndugu mpenzi mtazamaji, wameweza kufika mapema wakiwa na hali ya mchezo, wakiwasubiri wenzao kutoka kwa Machalima pale Mlimani, wakisubiri kwa hamu kuona kama wanaweza kupata matokeo raundi hii ya mtoa. Na hizo ndo kama unavyoona nyuso za wachezaji hao wa Vibaoni FC, wanakwenda kupashapasha wakati huo wakiwa wanasubiri filimbi ya refari kuita kati ili mchuano uweze. Hao wachezaji unaona wanaendelea kuzungumza na refari wa mchezo. Ni wachezaji wa Mlimani FC. Kama unavyoweza kuona wamevalia jezi ya rangi ya orange na weusi mbele. Anajaribu kuzungumza na refari wa mchezo wa leo. Weka sawa nao, napewa nafasi ya kupashapasha kufanya warm up ili waweze kuanza mtanange ambao unasubiriwa kwa hamu. Kama unavyoweza kuona ndugu mpenzi mtazamaji wa Chisco Media, hao wanaopashapasha kama nilivyokujuza ni wachezaji wa Mlimani ambao wameweza kufika hapa kwa ajili ya kucheza mchezo wa hatua ya makundi baina ya timu ya Vibaoni FC. Tunakwenda beki fupi, tukirudi ndugu mpenzi mtazamaji tutakwenda moja kwa moja kuangalia dakika 45 za kipindi cha kwanza. Assalamu alaykum.